Baada ya kuvuma kwa katika ile miaka ya 80 na kile kibao cha dereva chunga maisha, ile msanii Sam Mzee alitoweka bila kuaga wapenzi na hata mashabiki wake. Mwanahabari wetu Lofty Matambo amechimba na kuchimbua kule aliko akiwa bado na kilio kile kile cha kukithiri kwa ajali za barabarani ambazo zinaikera roho yake mno. Huyu hapa kwenye makala ya Wako Wapi. Jumba lake ni la kisasa lakini ndani mna ya kale. Dereva, shuga maisha. Bado ni dereva lakini sasa kwenye kiti cha magurudumu baada ya uzee kubisha hodi kwa mshindo. Chunga maisha Lofty. Ujumbe huo haujamtoka kinywani, ujumbe wa kumhimiza dereva awe mwangalifu anapoliendesha gari. Vuta taswira nyuma utaukumbuka wimbo huu. Dereva, dereva, chunga maisha. Alizaliwa mtaani Majengo hapa Nairobi yapata miaka 65 iliyopita. Sam Mzee Gatheru akasomea shule ya msingi ya Bahati na ya upili ya Starehe kisha chuo kikuu hapa Nairobi. Mnamo mwaka 1987 alipoona maafa ya ajali barabarani yamekithiri, roho ikamuuma. Nikaona there has to be something. Hiyo kitu ikaniingia katika uchezaji wa gitaa. Nikasema dereva, chunga maisha. Ikaanza kujiunda yenyewe. Nilijulikana sana. Sikupata zile fedha watu wanatafuta. Lakini jina langu watu wote wananijua na dereva chunga maisha. Taaluma yake haswa ni ualimu kule Uingereza na kuishi na mkewe nesi. Ingawaje maradhi ya kiharusi yamempunguzia ujanja, Mzee anaandika tena wimbo wake. Ya dereva, chunga maisha. Lengo lake likiwa wazi. Mpango wenyewe ni kurudisha jikoni upikwe tena. Lazima ukaangwe tena. Ungozewe iliki kila kitu. Ungozewe Roiko pale na kijana anaitwa Blinky. Yeye ndiye atasasa atabeba ile maneno. Na ile vitu tutakubaliana. Lakini kwa nini kufanya upya? Basa mimi ni mzee. Watu wale wanapeleka gari, they have my age. Wengi wao hawajui hata hii nyimbo iliko. Hawajui the language of the youth and especially the ones who are driving is music. Mzee anasema atahakikisha madereva wote wana vibandiko hivi mbele na nyuma ya magari yao. Dereva, chunga maisha. Mintarafu ya hayo hajasahau sababu ya kutoweka kwake. Usipokuwa na system ya kukaa kwa media utapotea. Na watu wanakuwa replacement katika media ni very high. Vijana mkifanya kazi ya muziki mjue kwamba hata nyinyi mtakuwa wazee. Kwa hivyo invest early. Na iwapo umekuwa ukimsaka mmiliki wa dereva chunga maisha, tumekusakia, umemwona, ukamfahamu. Wewe, wacha dharau. Kumbe mwenyewe yupo na muziki bado upo. Dereva chunga maisha. Sam anasema ujumbe uliopo kwenye muziki wake bado ni muhimu hata kizazi cha leo, licha ya waja kusema mavi ya kale hayanuki. Anasema yuko tayari kusukuma mbele ujumbe huo ili angaa ajali barabarani na mafa yapungue hapa nchini. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi.